Matullah Katullah Nasor, kama inavyoonekana hapa ndo kwa mzee wetu mzee Rashidi. Alhamdulillah, shughuli nzima ya upigaji plasta imeweza kukamilika katika choo chetu. Hiki ni choo kimepigwa plasta nje ndani na mlango umeshawekwa. Hapa ni maeneo ya bafuni kwa ajili ya kuogea, na tayari bafu hili limeshaanza kutumika. Kama inavyoonekana pale pana kidirisha kwa ajili ya hewa. Na hivi ndivyo wanavyoweza kufungua mlango wetu. Hapa ndo kwenye shimo la choo. Na huku ni upande wa nyuma kwenye choo chetu. Plasta imekamilika vizuri kabisa. Shukran, jazakumullahu alkhair wa ba'da alkhair jannatun na'im. Naam, alhamdulillah, kama inavyoonekana hapa, hii ndio eneo letu. Na zile kule ndio ile kule ndio mifugo au ng'ombe za mzee wetu mzee Rashid zikichungwa. Alhamdulillah, tukija upande wa nyumba, hii ndio plasta katika nyumba imekamilika kama inavyoweza kuonekana hapa, na kibaraza kinavyoonekana hivi. Alhamdulillah rabbil alamin. Shukrani. Huu ni upande wa nje. Hapa ndio ilikuwa bafu yake ya zamani zama hizo. Upande wa nje ndo kama panavyoonekana. Tena namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, ama baada ya kubadilisha fundi alokuja na ameweza kutuchimbia msingi, katujengea vizuri nyumba hii kwa haina msingi, lakini imeweza kudesigniwa sehemu ya msingi ukaonekana. Mwanzoni awali kabla wakati imejengwa ilikuwa haina msingi pia, ulikuwa umemezwa wote. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yamekaa vizuri kabisa. Alhamdulillah rabbil alamin. Na huku ndio upande wa pili wa nje kama panavyoonekana, ambapo ukirudi hivi unakuja kurudi kule kule ndani kibalazani. Alhamdulillah, unakuwa umezunguka tayari nyumba nzima. Shukran. Na mzee wetu mwenyewe ndio huyo mzee Rashidi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mzee Rashidi. Alaykum salaam wa barakatuh. Vipi maendeleo yako? Maendeleo yangu najisikia vizuri tu. Alhamdulillah. Ama baada ya kuanza kutumia dawa, toka unapotumia dawa mpaka sasa hivi kuna mabadiliko? Mabadiliko bado sijayapata yoyote. Bado hajapata yoyote. Basi tuombe Mwenyezi Mungu azidi kufanyia shifa. Naomba niingie ndani nichukue taarifa ya ndani pia. Inshallah. Kama inavyoonekana hapa, humu ni mazingira ya ndani. Alhamdulillah rabbil alamin. Plasta pia imekamilika kwa ndani vizuri kama inavyoonekana. Hapa ni mahala pa kidirisha kwa ajili ya hewa. Ndio maana alishauri pasizibwe mpaka hivyo hivyo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Alhamdulillah. Shukran. Kama panavyoonekana, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu alipeni kila la kheri ambao ametoa sadaka yao, iweze kuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuingiza katika jannatun na'im. Inaonekana kama kuna alama tofauti pale kwa sababu ya simenti, namna ilipigwa katika nyakati tofauti. Kwa hiyo ni mahala walivyokuwa wakiunga ule mchanga wa awali na mchanga mwingine. Alhamdulillah, hapa pana vumbi vumbi tu ambazo zinahitajika kuja kufuta, ambazo ndio zinaonekana zinatia dothari kidogo, panakuwa na alama alama. Alhamdulillah. Hiki ni chumba ambacho ndo anatumia kulala, na tayari tumeshaleta kitanda chetu kipo. Na kila kitu tulikuwa tujavifunga kwa sababu vilikuwa bado vikimwagiwa maji chini, kwa visingeweza kutumika. Alhamdulillah, na leo pia tunategemea kuweza kufunga kitanda kwa mzee wetu mzee Rashidi, na tukishafunga kitanda pia tutachukua ripoti ya awali ya pili. Shukran. Jazakumullahu alkhair. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri watu wa Oman chini ya usimamizi wa Alkhair Community. Ahsantum.